sebitu nua bio bogi mana taya ire. Sebitu nua bio bogi mana taya ire. Nakorire meremo ya Yesu. Korende omo baso ne omisire. Naikire omo erio wesabari. Tata na vero muege no ase meremo. Nerige sari eme gondo nagesire. Nagoire tata ninde ange inde ange kogendanka digeriau bogi mana menye dorabuna Yesu ere ankonyire na mariga na itereta kangobo itongo chigube chikanyegeria ogo saba tata na vero muege no ase meremo nerige sari eme gondo nagesire Nagoire tata ninde ange inde ange kogendanka teribu ya kobatiga basani kobatigan koro yande nesionoke korende nimbaganye asebita biaigoro ensengia totago kwa tata na vero muege no ase meremo sebitu nua bio bogi mana taya ire nakorire meremo ya Yesu korende omo baso ne omisire naikire omo erio wesabari tata na vero muege ase meremo nerige sari eme gondo nagesire korende bondo nagoire tata ninde ange inde ange kogendanka digeriau bogi mana menye dorabuna Yesu ere ankonyire na mariga na itereta kangobo itongo chigube chikanyegeria ogo saba tata na vero muege no ase meremo nerige sari eme gondo nagesire korende bondo nagoire tata ninde ange inde ange kogendanka teribu ya kobatiga
batigan koroyan dene sionoke korende nimbagañe asebita biaigoro ensengia totago kwa tatana vero muege. Naigure korue buku nainde namanyire mechande menge mondo gochao mosalaba ninde no bombeño ubuya niñetige enseyembe mambiengia Taro moche we dahabu mambingia Kona mwe gende yeso weka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia I heard but from the preacher This world is not my home My home's across the river And that's where I belong Christ made many mansions Where milk and honey flows I will leave this evil world One of these days One of these days One of these days I will walk in the golden street one of these days If I trust in Christ alone If I take care of His word I will leave this evil world one of these days Mambiengia Nitaro moche we dahabu mambingia Kona mwe gene yeso weka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia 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 Nitaro moche we dahabu mambingia Namwe gene yeso weka Konda koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambingia Naigure korwe buku Nainde namanyire Mechande menge mondo Gochao mosalaba Ninde no bombeño ubuya Ninyetige enseyembe Mambiengia Nitaro moche we dahabu mambiengia Kona mwe gende yeso weka Kona koro wancha kwae Ninyetige enseyembe mambiengia I heard but from the preacher This world is not my home My home's across the river And that's where I belong Christ made many mansions Where milk and honey flows I will leave this evil world One of these days One of these days One of these days I will walk in the golden street one of these days
If I trust in Christ alone, if I take care of His word, I will leave this evil world one of these days. Mambiengia, mambiengia, itaro moche bedabu mambiengia. Namwe gene yesoweko konda koru wancha kwae inyetige ensembe mambiengia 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 itaro moche bedabu mambiengia namwe gene yesoweko konda koru wancha kwae Nyetige ensembe mambiengia. Ya dunia ni amba kitambo Usife moyo
tie hofu, kitamba tutafika nyumbani, ndito lio ahidiwa. Huzuni hakuna tena, mateso ya dunia ni yanda kitambo. Usife moyo, usilie tena ndugu yangu, machweo karibu. Imekutesa sana, imekuhangaisha, shida za kuandama kila wakati. Hata umejihisi mpweke, umepoteza tumaini kwa Bwana, umehangaika. Asiri talia tata ili umani li mtakatifu. Amina. Tatu itole igoro. Eli itali ya ulisiku ya umandoma ujiche wa wajwa wakareka na saiza igoro. Kote ya umandari ya wana wakurisiku ziki. Nato ya wawata chana ya tukutu ya kasota. Niyata wa ikasu wensi. Wensi. Amina. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako ili marehemu mtumishi wako James Menge uliyemhamisha hapa duniani, umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Raha ya milele umpe James. E Bwana, na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Tutatangulia padri, atatangulia na walimu na watumishi wa kanisa, familia itanifuata nyuma. Kupenda kwa pendo na kuni.
Tunasikia uchungu mwingi. Mungu baki kwa mwema. Yeye habadiliki na mapenzi yake ni mema sana. Ndio maana wakati kama huu tumeleta James Menge kwa Bwana ili Mungu ampokee katika uzima wa milele, afurahie na yeye milele na sisi azidi kutuombea. Karibu kwa ibada yetu. Asiri tariyatata, eri umwani rumu mtakatifu. Amina. Umunguru ave na inwe. Naso moyo. Mtuwe na wasariyati ya tunyaru kani bibitu. Ili tunyaru kuwenera asiki mwansi kiga igichimu. Nanchire. Kasamba isanya sao mnyanguru. Nase mure abaminto. Na inche nasaliye mono. Aso kolengeri ya sama na naso para nukata para. Na inde naso ina sumayo mtakatiho mwesiki. Amaraika na watakatiho wansi. Na ima abamito. Monsa vera so mungu nyasawe to. Nyasawe mugi atuwa vera turusibi vito. Atura uchi asubugi mabota koera. Utujalie wema wako ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Jemisi Menge
aliyelala katika Kristo hapate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Jesus Christ,
mtakatifu na aliyetwe na Yohana. Yohana isane mu mustari we mirongo ya gatano na gatatu. Yesu akabatebya ekene kene na batebiri mutari etyo muberoye umwana umunyabanto na kunywa manyingae timori nobo gimaimeya ino oyokori umuberone na kunywa manyingane nari nobo gimabwa kale na kale na inche ni muboki asiri tukori umwaelio ekiagero umuberone nendagira yekene na manyingane nekenywa yekene oyokori umuberone na kunywa manyingane nigako menye imeyane na inche imeyaye Buna tata are moyo antumete na inche inde moyo asinge inche ya tata na boigo yokondia na ave moyo asinge inche yane. Uyuno mogatu igete kuruwa iguro. Tari muna chisokoro chino chiariete mana vaga kwa. Uyorali mogatu yu na ave moyo uika kare na kare. Evangeli yo munguru. Kristo ato. Nyasaye numuya chinga kichonsi nyasaye numuya boli kiagerere obuyane necha yae and about the essence yae ekiara na kiare and tanya go change kiare bono na kiare nge tabwa timo chakano na ile tabwa chomaimo kiare muntu na arola tebe na nyanya na sama kweli nyasaye change linga kiantika bono nga Kiara mandi mbarba kolera, olera ome kinya santi kabwe kaiga, nyasaye tali gututiga, nyasaye tanya gutiga bantu bae. Ase ama somai tolero, na monogo somogo tangani, ase lirubeli ya Paulo, wechi aba Korinto, ikumi na isano, kwen roso mengi meo kwa neguru yoko vokiwa, aba kwa aba kule. Ase nchila ya makweli, Tuegeni renya, igeiga no togo nchule liyobo gima, tuwa sobo gimobo iya. Ama kweli talio moelio, wobo gima. Asike mwenye wantono moelio, na kitu wako moro kera, tuwa lera, tuwa ichana. Kole ndi human nature. No, wobo makweli na abu ato huwaba, naturally. Abu waka nga pa, kaa akiromoji, makweli talimo saja. Talimo nto malemu, talimo somi. Nonye ninche nkwatebio mangana ya na ya somira theology lakini karama kweli ankeri ukwigene gukubura kora tekyo leta imuje kwe kombozi na abafadho lenge weko ora wikora moroka lekya ranki muhanya bantu na ende tule muhanya bantu hafte kana tuwa moroki le tuwa kolire tuitele ko na ende tuirana tuwalengere linki lakini nyasaba tote ama kweli ngetuki ama kweli Nchira yoko genda asinyasaye. Kristo na tuwaroge tibo igo. Nerumo tangani kuboka kuruwa sawa kule. Kuleria kaigulebi siri. Na kibono ago tewatara chikuku. Ika igame kia kwa heresa. Iguru ya mangana yu kubokilo. Na kipa ura chite komentara tebanga. Onye togo tebo kubokilo kuruwa sawa kule mkoyo. Igo Kristo ta kwete. Hende taboge ti kuruwa saba kule. Honye taboge ti okorandi waito useless. Na togenda katoko li mtu vito ndu usichinko vichingirende na aliocha kovero mosasiroti onye kuhoki wakua wakule nkoi. Kia lirega siyo mosasiroti oko nyaba antobache kuhoki ukuruwa saba kule. Aso sumuruti wanya saye na hendo moragirie endagira yubu kimeye krista atevire. Eyoko sango bugima botakwera eukaristi ntagatifu ndine ngera ikira matuka ayo mwaile omwali gani buya omwogwa kwabarwe ukirendo mozasiro tya kumyokera gutinara kuruwa sari kuru akuminyoka chiko konyo moyo umuntu onye kubuki bunkoyi ninki yakwera umuntu akuminyoka kuru nkochi kuri ngafaga ninjo umurwiro to rwalire ninjo mokonye ngukwale ninki yokochana Kuiga moro kwa kwa wanto baika asefada wa kuiga moro kuiga. Then no need. No need yoko tuwara even pasta. Chikanisa mwana motaro le ye toro siye. E disiko, tolie, tonyo totile. Kia grabo kima mboka? Mboka ye. Tuwe wakibono. E rambone. Ya ya.
okuboki mukororo aki paura tebi sautigirini Kristo nabogete nungo bwati kia dauti nungo kia kilisini emu kia okuboki koronga Kristo tabogete ngaogete anye Kristo obogete nenda agateba aba mwigirire nababoki iko tware mire nonye tukorera etukorera na kituo cha fumisho mwa amenge tuamenya tenere obogi mogu yeiga lakini nende na watu witege kwa yetu atano tuige mire na okumogiwa mkororo talio maewika lakini mara Yesu asiriru aseba njiri ya Yohana hao tutebiguru yogu ya gogo sange ndagira yae na yetuwa tebigwa umogaka James Menga asangete hakamanyanga nitukirindike isi tare 26 mwezi wa pili naba manyete neike so akamanyanga ego ikanga kirengeke wecha wikangi kera akonye tari ya makima na kimo ikuanga endage reye kova ata yeri kusokoro chino chia yete chika kwa eje tuanchete manye tori kere liya sa makima akonye kwa evi renge ni chinyama nevi ntobiyo kori bie nse ya sebi uwanza ogale statistics ya wantobago soa tiyo teli na bantu bago cheke risikera litu kumu hafadha agari wocha konyora kumuni ena ambe yun koko tebi iga lobo maine yun koko tebi igerenke mono one ndakire yense tomenyerete tokoria etogo kumu helioe ekaro tuwa kule bono ubo kimambo mobo kikorua chingoko evintevi ya masakara angire chinsage chivintevi ya hapana nekia manyele tenga ndagira nekara ere tofauti ya Yesu Kristo manyene atoete arosetia la misi kuhu akabuwa tumogati ya kateba asichingurujia nyasaye togo question hao unki achorele tumogati nekia roche nga kuruwa se ndagira mwanyamandu tokalia toga kwa unki eva aliete katole ndere mechana unki aliete litunde ndagira toga kwa anda karanga naende tigawo chole ndagire nde ngao yo mugati era kalili tunda tukakwa yesa akabugulia ndagire omugati akayonchoro kabumu beroe akabugulia naende ni tunda ni ngao a vine fruit ni tunda muzabibu ase e vini rosil kuruwa so muzabibu akayonchore kaba manyingae akateba bwata mwenshimoni bwata mwenshimoni ayana manyinga araiteko aye manyinga yege tebanie kiya amanyinga itikiro ko mwanya bantu akaba tuma bae chinguru akaba te korabo motambe asoko nginyora aso bali bango dau tia mangana ayu ase eba korinto 11:10 goika no pa uraso ete ko nyoria bantu nga mubolete karuma eta bante ba kabo iri kero monte vini ya ono mogati bakieli akale ibikimisa kitara konga first century abantu balente kilisine no mogati o mwatere kanza ne vini yao onde na bago chane ke buyo ke ma una mokolenta ma chie ke si dire mokolenta tani ya italia ya ka viki mokolenta italia ro siria so montare ko te bago chinanya na uma era ngo ya ma buya nya dire tiga mbugo ye vini ye kieto after father ko secretary ya vero mogero kristo ni karanse nyo motere tinde ngende ko chinkaga yesu kristo so nere yumo gakate betenye ke ekenwanse ke kristato tigere kia endagira yumo kimate biranga uyu kuri yumo berone tabukwa ninso ime yae nera be miyane so umutagatifu Agostino abatebanga ekero kwaliru mu bero kristo okoba christ like okoba buna kristo kristo obo kwale yaya okomero bwenyasaye yode na amina no bwenyasaye kwamera onye wacha gukwete kwamera bo moyo to gogo kwa naende onye wacha kwenye kuasiri yobo kimabua kale na kale asekebe bono kwamera obo kimabua kale na kale akano ko romo sa suruti ya kumukiga don't take it for granted bono obo kimabua kale na kale lakini ntori ko ni besa kobo no tuteya batu na ninchu abantu bakuligereri bakumi ngumo za zulu ti ndia ga kunya watu deka to to kale chinyangi to to sange mese yeki ligere chinseji lituke li tare 26 moti ni okabere na li okoma nyo muhimu yenda agireye jerisi ya konyora ekaristi ntagatifu
ubugima butakwera ono kwigena waito Kristo namuboki asiri tukoryo mwanyo uyo usange ndagireyega asenchere nkeran eganiye kugenda pendesibuya nakomenya ubugima butakatifu unabone ngaki ya kwa resima tote butwa biraba minto tokonya abacandigete twengate tosabe bokomu natugende twitibi bito niki kirabo tange kogenda sinya sai kene kiyo ono abantu abangi ntutwe tangete kogenda sinya sai twaim kirige tukirige gutokoba gucya sinya sai onye kende kiro gwenete kumira nakune nsimito gwatoka noma terige chakuna likumira lengombe ma ditanya kuruoro MSA ni noko beko munwo bunaligecha bumerere ga butane umuhati uri na manyinga Kristo onyore litubumenye kero ligo ikaje sunte kere manege ko aso montoria otamire kruasi nyasaye lakini aso lyo nyoro mu bero Kristo na kunywa manyinga ye igakomurikirwa no borabwa Kristo Kristo mfufuka ona kitowe tinya maliga tuare manga Kristo taribo tonaina na atobo kimabota akwaera okuna kuku yinyo ito na kutoko na mbituensi abami nito balito iruliba katole moe na kike kwaera nyasaa kwa ete liba gole moe na amanyo tinga abange togo ete meseye especially balito kwecha levi nito mito tangete levi nteri sinini no nyemba lito anche ile kwa ya kwa la tole chonge nito liko ye chonge asenchele nkeranu Nyasaya tuanchete ama nyete ntutuweka toko nyara hata alikoche kukua somo saraba angalende nga kile ya rama kuli ya ache nisinga kitu wate ya baba yani unangali hivi na wate bana ay maiche ni mbwate tatu mwoto kwe kakera ya kere mechando ya mili awa nina bakura ninyo mtote wami mbi ya toli gana nito na nito ya kero toko kile liyo mtuweko msaraba hazuwae ati siku ya ijumaku Niyo yuba ana intito kunyunta ebete abande toka na tonyunta nyono musarabu ni toa tena nyasaone onyota kuherete nalgo cha kokuna kinalgo cha baba uko kubune sese sese ndi kuboki ukorwa saba kure ne ngombe ne chime nyame ndeyonse lakini Kristo tuachete lero nero tole miringa James tali asira Iwa karongole katamu kama tewe na batuwa soki wege tiga tuwa vekiru abantu batarina tuwa kiru niri bosa igari nyasaye otonyo nsivye goli bosa abangi nambari wama ya titi poe mchiyo kole la kujama waweka mazaka mija na ye tola nyonsi bu inifakti tuwa nyongile faida James niko baro mutagatifu toko manye miseye kwa somare robe ilo mutagatifu asame ro mungi noe ne familia he na bantobo hons kuna liko monta kwa enda United States tuwa koka hei tu monto chile mungu achiko to samira wano mungu Amerika mbosa uyo chila asinya saye akoro robo sikuwa nyasaye toma itinga lero na lipa kari kumira na nyasaye nga kiaka liko tenga wa tebanga nga kinaga nyerde tenga robo sikuwa nyasaye ena akabuwa tu mwenye ga igoro e komba undi ya inki kere lero ebi nilo bikaro si human nature lende mwenye wanto koro janya kwa chero uikego se na kitu achira siki mwansu kimisi kira nyasaye atole mi atoye chinguru na intuwa watole moyo bugi mabukuru uwabusa Chinema nyasato ile tuchiminyokere. Tika kubaba hili. Una ikirisa tebetina wakungu wali ya wapumbafu wa isike wali watanu. Wange tukube kachitayachi ya wa mafuta. Wakangu wia wanyasayo. Wantu wange tole moyo, tole nechinguwe vijana. Lakini kanisa tutaki kuenda. Tuko na nguvu ya kufanya mambo ambaya yata tupea uzima wa milele. Sasa tunaachia kina shosho kanisa na watu wazee na wanawake. Watu wengine tunakuja kanisa wakati kama huu, mazishi, sherehe kuu, siku zingine za kawaida. Watu ukienda kanisa ziko hivi. Enda sokoni leo uone. Enda daraja siku ya soko uone vile watu wamejaa. Sasa tukiulizwa hizo vitu zote tumenunua kwa soko, tutatupeleka kwake Mwenyezi Mungu? Ndio maana tunaambiwa tutafute uzima ufalme wa mbinguni kwanza na mengine yote tutapewa. Tumsifu Yesu Kristo. Amen.
na nchire nyasaye tata umwike nyuma katotoge oronase na Yesu Kristo mwana Masuki Maria, waisho ila nema, Mungu nanae, wanyo alesio, uwawa kumbonsi, na Yesu mwana bende yao na alesio, Maria mtakatifu na nyasaya, tusabele tunawasaya, kuona nasaya kwa kwa hito wana. E Mungu liye makimilio na nguvu yetu, uliasili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako. Utujalie hili haya tunayomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Tukana chini ya kiti sadaka ya kanisa. Bodi mtoa pepe sadaka ya kwaya. Thank you.
raba minto na kimwanso kya ni kino ya njena ya sae tata umuwibyo nsi. Umuwa wate kimwanso ya sama wakao. Asengi jiruska na watu hili tanyani. Na asubi ya wito. Nuhuike siya ikaratifiki. E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako James Menge, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye mwokozi mwema, tunakusii umjalie hili amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Awe nanyi nao. Inueni mioyo. Tumeinua kwa Bwana. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote. He Bwana, Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Katika yeye tumaini la ufufuko, wenye heri liliangaza kwetu. Hili sisi tunausikitika kwamba sababu tunajua kwamba lazima tutakufa. Tufarijiwe kwa ahadi ya uzima wa milele. Maana uzima wa waamini wako, e Bwana, hauondolewi ila unageuzwa tu, nao wanapata makao ya milele mbinguni, yakisha pomolewa makao ya hapa duniani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako, tukisema bila mwisho. Anaye kuja kwa jina.
kweli umtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala uhachi kukusanya watu kwako ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate na akikushukuru aliubariki akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Ni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Omone none nyasaone, omone none nyasaone. Vivo hivo baada ya kula hakitoa kikombe na kukushukuru alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni munywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Omone none nyasaone, omone none nyasaone. Fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletao wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo litaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, aliye sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kuchaza Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mtakatifu Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako. Tunakuomba Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu, halete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francesco, na askofu wetu Yusufu, pamoja na maaskofu wote, waklero wote, na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliohita hapa mbele yako, Baba uliye mtakatifu. Kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Menge uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Umjalie kwamba yeye ambaye alishirikishwa kifo cha mwanao kwa upatizo, hali kadhalika ashiriki ufufuko wake siku ambapo utawafufua wafu katika miili yao kutoka ardhini. Hapo utafananisha mwili wetu wa unyonge na mwili wa utukufu wake. Pia wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu. Tunatumaini kufika katika ufalme huo ili pamoja tushipishwe milele kwa utukufu wako. Ndipo utakapofuta kila chozi katika macho yetu, maana kwa kukuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina, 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 amina. Tunadhubutu kusema Tatu itoligo. Nireta yao isikwe, kukona kwa uishe, kukwanja kwa upara kanisa ya unangu, atole kwa mendake ite ya honu, kutu msile mbili, mnanto utiwa wako tachenye, toe sotule kasa utemu, neo toe kwa suwensi. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote. Utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa. Usistazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako upende kulijalia maana umoja, kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amina. Omole mbego Mungu robe na inu ama tukonsi. Asomoyo. Toena na omole mbego Kristo. Amen.
munguru timwende timo soy mane ne okebe kane moyoka no moyo ne muwene isayo gotori wa isayo gotori nyare kumuyuya maria babo sabe maraiko numacho na manye nganyoro muro mtakatifu yesu nyina manyinga enywe Kristo ona tuboche kila nyimbo ngere kwanya na kwenda kokokore na bana kokokore abadi baba tisira se kirisige to ya katoliki na ende be yaliga nitibuya ende ba gopokea botambe igo amoboche ikwaya Yo te
Sopie misa ya semu wako yo James Menge. James Menge numu wako renga se kirisya and mokongo and oleko umu advisor asu wadvisor wanto ukuwa numu gana we kirisya kakuliki igobono. That's why again reta usabibiga. So mkorengi hasinge nchio wangu umu sasiruti koreandari wangu igono tura bolinga na intue tura agende wango egere tumokonyi rero na singi nchio kumusabiru mwa kamenga sekrisime kono turuchu kwa na mangana mange chinkwano ankyo ya ikire egere tuchakira abu tukwane igo tukwane kona singi nchio iyo narego sabaiga asiri baga kwa nyapa yomusasiruti sista uyo ito gaiga lakini singi nchio ikira asingi nchio iyo incho ukwanye wa Kristo vere mane kogenda yandi so musasiruti mukatiki historiko aba Kristo aba mina na wake tumsifu Yesu Kristo yeah, tumsifu tena yeah, huna fadha kwenyo ilie ama kweli na makoro kweli na maruru ekera ikire na wama kumu na wama lelari na maruru. Lakini aduna wa Kristo toba to kuigena asenge nje to kosome bunga enda tare ta gweti te kwama na intwe onye nto gokwa to konyoro bunga ta kwara ibonde no kuigena na kosemele na anko otumokire anko otanamire anko ngoto sabirare na bali bosi ba chire bosi buaye egere na intwe tonyare kugwati ya usenge nje to komenya kare na kare ntonyara na intu korara tonyoro kuma kutaka koera tigatorere tugwa toko semelinga asengencho Kristo akwetete asengencho Kristo akweta kaboka na bali ba kule bansi ase Kristo mbaboke obale mutogwa tembolinga anko no alenge kesia anko na korete nyasae gatusabe nyasae anyara kumobeka ase ale aso komobokia romo nyane nyasae na komoa obonene botande ndia mono tiganya sawa sesenye ase yeta ngoro kusista Teresia oyo mamwa chamoina ngende ki umbilia school sisters of Notre Dame fokolega si homa be asanteni ndia mono asogo cha batoris na batoa pole
Sante, munga chile naenda se chide kaye ibere chioka. Ngaite ege chief simbari igaiga, sub chief nara igaiga, naende na former kansara nara. Nara kusaba mochi iga sumwa ngoiga, asenga neye moiga, egele mofada ayerige vichia sakuni. The request, paka manabwe pali sotu wacha ina, mwote ina mwari kile, ayel mambi moja moja pamo, mwote ina batari yo kwa jika. Milele. Father, nataka nishukuru sana. Hii misa ilikuwa tamu. Mimi ni kama ni celebrate. Na mwako ni msaji ndio lenge na msaji pre tv ya nyewe tv. Kingo atima ananda kwa ni. Kwa kile ambia mama kwa kende kwa tena. Thank you so much. Ndio ni mwaka mwingine tu. Karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. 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 Tumsifu Yesu Kristo. Kwa na sahihi liba. Aitu Yesu liba gelio mwaka kafariki. Afande. Kwa sababu ya family, hawa mtawasi na nasawa sini, andea chirana, andawe tanya wa simorebi, be blessed. Asante. Alafu ngile jibageli, mwariga nyumu chief ito, naenda at the same time, moro mwana kwa chinkeje, ilinde ya tokwanyo, naenda na rekuri ya mwana ito. Chief Ferro. Ya mwana mwana. As a father, a familia, yomugaka menge, awantu waitu wa Kristo honsi, tumisivu Yesu Kristo, tumisivu tena, tumbu atiende, kule natule, and kitiyu kandanya rekoteo, kita tuwa roho remu, kiranyo kukia chiremu na fada randia, asista muna kwanile, kero kia kia, di mufu uruhu wucha tulirana ki, moga kamenge takuhuka, ntutura mubuati, kika tubuati chimpu chidia torogeti, wali tuku chia kanisa, kuka ente kanisa wia, ainte ya kota ya wali nini wia, kata wali sesa wali mambia, kuka tia mangana ya drug abuse, kuta nyare ku, kucha kana inwe, kati ninto wai kere mule gati, Tuwaro ya toko uchabona hika, then maambia toko kuru tau, we may come late, lakini mpaka tu ikirina matanga. Kata ikirina iti, iko maambia tu kata mangana drug abuse. Tuta nyare ku ikirina ka, tuta na watu iti ba bonspi. Bonspi nya tau ni ka dia cultural home. Tuta nyare ku misi because the county commission nero kuta geti. Iko on behalf of a team ya administration is nyakwai. Enkoreta engora ya bene kucho mochio yo mogima deni tera chukua kwa lenge no poma MCA ugeka mista nyagoto nero toreta kucho please come watu usali ukijas like this kwenye tu ir karanse kwenye tu nyara kwa fata nito biya mano sana chief fata biya mano sokora biya Dia mana muka Kristus itu, nanti dia mana wa Kristus mas pel, pekan saya jaga, apa orang yang sungguh saya pemuka kami ini. Kau sih tuh orang ini, wa kabatari pole, pole tu biane, tu sih kinerja kami saja malah tu kami aje, saya wa beri pole saya, dia familia, dia mana wa kuas. Kau yang dia mana sungguh tu rupiah, Jenab kan aku siram mulai rainy hari mulai kebuka, kita mulai pilih deh, ni orang mulai rana biaya sekiranya muka koran, dia mah mulai ni nak isu kejadian yang sah, si koran di sini ada ni ada tu tu ni ada cerai rana biaya, biaya mana sana, ada biaya isu kawan cikar di saya ini, muka tu kisni biaya mana, soliyo kume kawan Kristu ya, ada garan juga, kalau di tu kuliah orang lain tu nama nak kau baca. Dia nyasain juga dia ibu kau nampin juga bicara, orang kau yang dorong, naya ibu kau punya waktu, dia kuarin je, dia ragu cia, naya ibu kau punya waktu, ibu kau kuarin je, juga itu mungkin, kuanya orang rumah tu, kau ibu kau, kita di dalam bar, ibu ini kau betaya, nombor aku ya hari, ayah aku pergi di mana, kerora sih, kerora, matulit, matelit, kui pangkau biar, pangkau macam biar. Asante sana kubia mono kagere tenga wikiraga iga dasa be iga ondo tanyo na riba gaki rero
mambine kare ande mambina bogo cha mapema kare wasabaiga singi chumambi toka kwate misa nare wasabaga kyabantu barya mwe chikotwara ushukani umaga koyo no mu Kristo bakaka bakatoriki bache batware imerobiri yabo akime kesiye to tonto kare twensi na ekwaya noere mwe betemneko terabia so bono to kare biasana iko nare wasaba ndora chikotwara merobiri yo mwe chake mapema chinsa chemisa chimanyire ewe kasa sita onye mora akora pata moko romo sasiroti wana ta wika na saganye igo moko ratika egere tora swage ndoke emisa so igo na rusaba tu ya ngoye mambi mapema sana asingi chiwe chaka singi chiaba gimba kara abange asumu chiomenge mochake mapema sana egere waike wika ukwana asanta so kontegerera fado itomo genye ora ndibiyarero abantu mwesimo mumanyete boi Koram mongesira ngoro kobi 1 2 3 Asante. Ndio na fada programa na bora yaga ni kie obakwani so that obate bibieta bakumanya. Nyasaye lumia singa kichonsi nyasaye lumia cha samali tampo kwa Father Francis Kimanga Obany Zebedi sito kebi mo parish twanya oro sasiruti chiwiki kebo chairire katembo nchakire nyabururu wa ngene ngene nyabururu asante na wanta nyabocha na boki bocha na pola se family na father te imbate ipoli mero beliari nge menge matanga chini sanchi yale ngo wane toko bakana oke nda sande nyunche na sande na alikor na kinanyo liru wake ni mwate viru poti wante ne kukuru kansora Ango? Afadhali. Okay, naikiria mananai. Pole na sister Teresa. Uwecha kwa kirola hale. Kero mkoli sister Joyce niya kwa manimo. Na wogo ntanta ni sana. Lekine kero wikirange na amana. So pole na ya sogo sirianko yao. Nyasaya wale ni mwensi. Ne family. Biyaba kini mwachile na kansu wabate njubia. Banyak banget ini ya, biar mai sawa kugu tamu ke cingka, ya biar nanti mai sawa saja, nggak apa apa. Ya nabora apa ya nabora kurur apa, biar itu kumanya semua. So iko, mama itu nanya sah, biar kita mangan aja, tak kubur kania marah gitu, jadi nama be, cukup siang, tuh tak gitu, tuh kini kamu nebio, tiga tuh menja nanya sah, toto, atau tuh gitu. Nah sebenarnya abang ini coba soira mangan angkap nai, nanya sah apa kau nyoba mencuri. Na ba nchete ata kite ba nchuri ba kwa ti nchere ndo ndo nke igo so igo mambi mo ba nge mune kova avu no moro veli mo ga koya wesh koya e after tu amo ire gesio mo ri gerilu mo gere ngora mo mo kova go chinka buya ase chisara na masabo kera nchete kevisi na inda awa igwa wesh koya e ne familia sabego asobo konga botambi to mera ne mambi botora tumo tatatu miri ama gompaito tuarule na tuendelee kama somere misa watambe biye kwaya mwatebe smart chinkomi namono yendelee na ndema mwansi umuyelego awe bia asanti tutena naske Yesu kwa nanya samu gili tobionsi abasiseni tata no mwana no mtakatifu amen genda no mbo Kristo emisa ya edile bia manasi So liende pono na boto bo chakira iga iga musarabo bokuro amo bo cha iga mwa eta iga mwa ligere litwa genda bichiye
babo tofonya manya ku yari ganya se oko ngenge maisha haya tuishi oni ya kupita na uskoro cha kiaka tunapakali kwa kina maisha haya tuishi oni ya kupita dunia hii tutaiacha bring you back.
rwe buku na inde na manyire me chande menge mondo go chao mo salaba ninde Bali kwa mapenzi yako wewe dunia hii kitu gani kwangu sioni heri ni uchungu tupu na yatamani maisha ya mingu niishi nawe Yesu wangu ndani ya ukiwa ni mateso mwisho furaha mbinguni dunia hii kitu gani kwangu sioni heri ni uchungu tupu na yatamani maisha ya mbingu niishi nawe Yesu wangu mwema na yatamani maisha ya mbingu niishi nawe na yatamani maisha ya mbingu niishi nawe Yesu wangu mwema Mugusi TV Enkoro Yomugusi.